بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika asma'ihi al-husna, majina yake mazuri, wa sifatihi al-ula, na katika sifa zake za hali ya juu, anatuambia yeye ni Mola ambaye hapana Mola isipokuwa yeye. Al-Malik, mfalme, Al-Quddus, aliyetakasika. Mwenyezi Mungu anasema Al-Malik Al-Quddus As-Salam, Mwenyezi Mungu ambaye ni amani, Al-Mu'min, mwenye kusadikisha. Hii ndiyo sifa ambayo leo tunaizungumzia katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya majina yake matukufu, leo tunasimama na jina hili Al-Mu'min. Mwenyezi Mungu amejisifu akijiita Al-Mu'min. Neno hili katika Qur'ani takatifu kwa kumaanisha kuwa Allah ni mu'min warada marra, limekuja mara moja. Nalo lipo katika aya hii ambayo tumeitangulia kusema, Mwenyezi Mungu akisema kuwa Al-Malik, mfalme, Al-Quddus, mtakatifu, mfalme ambaye ni mtakatifu. As-salam. Leo tunazungumzia nini baada ya salam? Al-Mu'min. Sasa neno Al-Mu'min kimaana ya lugha linamaanisha nini? Kwa maana ya lugha, Al-Mu'min lahu maana yani, lina maana mbili. Ya kwanza hapa ni Al-Musaddiq, mwenye kusadikisha. Kala Zujaj, amesema huyu mwanachuoni Zujaj, aslul iman, asli ya neno ya iman at-tasdih, ni kusadikisha. Wathika, na kuwa na uaminifu. Kala Allahu Azza wa Jal, amesema Mwenyezi Mungu
aliyeshinda na kutukuka. Wa ma anta bimu'minin lana, kuonyesha kuwa neno hili linamaanisha kuwa ni kusadikisha au kusadiki. Akatoa dalili Az-Zujaj kuwa Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wa ma anta bimu'minin lana, hukuwa wewe ni mwenye kutusadiki sisi. Nani wanaosema maneno haya? Wanaosema maneno haya ni ndugu zake Yusuf wakimwambia baba yao. Wanakuja kumwambia baba yao yale ambayo wanakuja kumshtakia. Wama anta bimu'minin lana, hukuwa wewe baba ni mwenye kutuamini. Wakati gani? Walipokwenda mtupa ndugu yao, wakamtia katika kisima, kisha wakarudi na njama zao wakiwa damu wameipaka katika nguo ile. Sasa ndio waja wazungumza maneno ambayo yatamfanya baba yao akubali kiakili yao. E baba, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusuf inda mataina fa akalahu dhib, wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Baba, sisi tulikuwa kule tulipokwenda na Yusuf tukawa tuko katika mchezo wetu uliokushindana. Fatarakna Yusuf inda mataina, lakini tukamwacha Yusuf katika vile vitu vyetu. Tumekwenda kule, Yusufu tukamwacha na nguo zetu na vitu vinginevyo. Sisi tuko katika shughuli zetu zile, michezo, shindano. Fa akalahu dhi'b, mbwa mwitu akaja akamla. Wa ma anta bimu'minin lana, lakini we baba, haya tunayokuambia hukuwa ni mwenye kutuamini. Hutuamini. Kwa nini mwakimbilia hamuaminiwi? Na nyinyi mwatoa habari tayari, nyinyi mwajua kuwa hili mumepanga, na mpango wenu utaumbuka. Kwanza munaompangia ajua kuwa haya ni mipango tu. Kisha angalia lugha inavyokuja, wa ma anta bimu'minin lana walau kunna, japokuwa sisi sadiq, lau tungelikuwa ni wa kweli pia ungekuwa mwenye kutuami. Ina maana hatukwambiayo ni urongo. Sasa hii dalili ya neno hili hapa la kuonyesha kuwa almu'min kilugha, neno mu'min linaleta maana ya nini? Musaddiq, kusadiki. Sasa hapa wanaviona katafsiri bi musaddiq, hukuwa ni mwenye kutusadiki tunayokwambia baba. Maana ya kilugha imerudi kamili kwamba maana ya kwanza ya neno mu'min ni tasdiq. Maana ya pili min al-aman, imetokana na amani yenyewe. Ya kwanza imekuwa ni kusadiki au kusadikisha, ya pili imekuwa min al-amani, kutokana na amani yenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kusadikisha, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweka ile amani, yani kutuliza na kuokoa. Ndiyo akajiita al-mu'min. Kama yakulu, kama anavyosema mtu, amina fulanun fulana,
amempa amani fulani kumpa bwana mwingine, yani amemweka katika hali ya utulivu. Ai atahu, ina maana amempa yeye amana, ule uaminifu ya kuwa yeye atajiamini yuko katika hali ya amani. Liyaskuna ilayhi, ili awe na utulivu kwake. Ni pale unaposema mimi nina amani kwa fulani, lakini anapokuja mwingine asema nishaikosa amani. Na ni kwa njia nyingi amani, waweza kuikosa amani kwa kuwa mtu amekujia na silaha, waweza kuikosa amani kwa kuwa kuna fulani amekuja hapa, nikisahau funguo nshaumia mimi. Ndipo pale utaona watu hukosa amani kwa watoto wao, ikawa pia akiingia choni ufungua kenda nao choni pia. Hata kama utaingia katika shimo la choo, afadhali kuliko waupate mwanamu. Kwa hivyo tunakosa amani kwa njia nyingi. Anasema kuwa fakadhalika, ni hivyo hivyo aidan, Allahul mu'min, Mwenyezi Mungu ni al-mu'min, ay yu'minu ibadahu al-mu'minin, huwapa utulivu wakawa wametulia waja wake walio waumini, yani hawana istirab, hawana vitisho. Wakati gani? Min amnihi, kutokana na amani yake. Ukiyataka haya nenda kayaangalie katika kitabu kinachoelezea sifat au idhafa, ittisafu asma'illah au ishtiqaq asma'illah, mpasuko wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kitabu hiki ishtiqaq asma'illah ta'ala, nenda katika safha 385 ukurasa wa 385 utayapata haya maelezo. Hizo zilikuwa ni maana za kilugha. Je, hili jina al-mu'min kwa Allah la maanisha nini? Jina hili al-mu'min kwa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu, ni kwamba hili jina likitegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba yeye yusaddiqu nafsahu, kwamba yeye kwanza huisadikisha nafsi yake kuwa yeye ni nani, anaieleza nafsi yake. Allah, tukisema al-mu'min, kuwa Allah ni mu'min, na tumesema al-mu'min ina maana ngapi? Mbili, ya tasdiq wal aman. Sasa tukilitegemeza kwa Allah, zote hizi mbili zinakwenda kwa Allah, kuwa Allahu al-mu'min li'annahu yusaddiqu nafsah, kuwa yeye Allah hujisadikisha nafsi yake, kuwaonyesha nyinyi wanadamu kuwa yeye ni Allah, kuwaonyesha nyinyi wanadamu kuwa yeye ni mwenye kutoa imani au mwenye kutoa amani kwa mja. Bitauhidi, kwa tauhid wa sifati na sifa zake, anajisadikisha kwa waja wake kuwaonyesha kuwa yeye ni nani. Kama kala azza min qail, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu katika maneno yake, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudia Mwenyezi Mungu mwenyewe ya kuwa hakuna mola isipokuwa yeye mwenyewe. Ili na wewe ukiambiwa sadiki kuwa hapana mola isipokuwa Allah,
uweze kuamini kwa ameanza yeye kwanza, na ndipo wewe baadaye ukaja ukasema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kwa hivyo kabla hujasema wewe, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahida, amejishuhudisha yeye mwenyewe, shahida Allah annahu la ilaha illa hu, Allah ameshuhudia mwenyewe kuwa hapana mola isipokuwa yeye. Moja hii. Pili, wal malaika, na kwa malaika akawashuhudisha, na malaika wenyewe wakashuhudia annahu la ilaha illa hu. Kwa hivyo yeye mwenyewe kajisadikisha, malaika wakasadiki wakishuhudia kwa hapa na mola isipokuwa yeye Allah. Wa ulul ilm, na wenye ujuzi, na wenye ujuzi wameshuhudia. Angalia Mwenyezi Mungu maneno yake yalivyo, hakusema moja kwa moja wal malaika wan nas, na malaika na watu, kwa sababu tulivyokuwa wakorofi hatukushuhudia sote kuwa la ilaha illahu. Ilipokuja kwetu tukagawika, tukapatikana pote linalosema la ilaha illa, na likazuka pote likasema thalatha, inna Allaha thalithu thalatha. Amegawika kama kundi mangapi? Mawili. Ha, na kuna wengine wakasema la ilaha, hakuna mola kabisa, huu ni mwingu enda na necha ni pote. Hawa wakorofi wanadamu pote limesema la ilaha illa hu, pote lingine likasema inna Allaha thalithu thalatha, Mungu ana utatu, na pote likaja likasema la ilaha, hakuna mola kabisa. Wajiendea tu ulimwengu, yeye kazuka tu na wengine wakazuka tu na watu wakaondoka tu, hakuna lolote lingine litakalokuwa. Na wengine nao wakaacha huko wakaenda kwengine, wakachukua viumbe wengine, kuna walochukua ng'ombe, kuna walochukua jua, kuna walochukua mwezi na vinginevyo, wakasema hao ndio miungu yao. Ndio kaiona aya ilivyosema, Mungu kashuhudia na malaika. Wanadamu hawakuingizwa moja kwa moja kwa sababu hawakushuhudia kama walivyoshuhudia malaika. Na wakorofu wenzetu majini nao, kwa sababu tulivyo ndivyo walivyo. Kama tulivyogawika sisi, na wao pia wamegawika. Malaika wote wote moja kwa moja wameshuhudia kwa la ilaha illa, hapana mola isipokuwa yeye. Mwenyezi Mungu aendelea kusema wal malaika wa ulul ilm qa'iman bil qist, akishuhudia Allah kuwa amesimama kwa uadilifu. Kwa hivyo ushuhuda anaotoa wa uadilifu, na ushuhuda anaotambia kwa malaika wameshuhudia hivyo, ni wa uadilifu. Qa'iman bil qist, la ilaha illa, hapana mola isipokuwa yeye. Hii ni maana ya kwanza inayotegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ina maana ya tasdiq, huwa yusaddiqu nasa. Fahadhihi shahada au faqad shahida subhanahu, hakika amejishuhudisha yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika, linafsi kwa nafsi yake, bilwahdaniya, kuwa yeye ni peke yake. Wa hadhihi shahada, na ushuhuda huu aliyouleta Allah
wa kujishuhudisha yeye na kutuelezea kuwa malaika pia ni hivyo hivyo pamoja na ulul ilm na wenye elimu. Hapa pia tuliza bongo. Mungu asema na wenye elimu ni kwamba wanaosimama kusema kuwa inna Allaha thalithu thalatha, Mwenyezi Mungu ana utatu, hawako katika ulul ilm. Hawamo ndani ya wale wenye ufahamu na uelewa. Ulul ilm ya'lamuna man huwa Allah, wanajua ni nani Mwenyezi Mungu. Na ndipo Mungu akakwambia kwanza kabila ya mambo yoyote ambayo hujafanya wewe, fa'lam, jua, ndio utaweza kushuhudia annahu la ilaha illa. Fa'lam, jua. Jua nini? Annahu, kuwa yeye Allah la ilaha illa hu, hapana mola isipokuwa yeye. Chukua haya maneno, uzamisha, utayaona huko amesema walioshuhudia katika wanadamu ni ulul ilm. Na hapa akakwambia fa'lam, jua. Kwa hivyo walijua kwanza, wakajifunza, wakamjua Allah, wakasema la ilaha illa. Sasa ukimwona mtu kila ukimwambia sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa hu, yeye akwambia la, ni utatu, njue bado hajamuelewa Allah ni nani, bado hajajua, hajapata ilmu, kwa sababu Allah amesema wa ulul ilm. Hata ukamwona ni profesa la wapi, hata akabeba vyeti vingapi, maadamu hajaingia katika hili, bado hajakuwa ulul ilmi, wale wenye kubeba elimu ambayo imekita katika akili zao zikaweza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu mahali pengine, kul ayu shay akbaru shahada, sema ewe mtume, ni kipi ambacho ni ushuhuda zaidi? Nani mwenye ushuhuda mkali zaidi? Bila shaka ni nani? Allah. Allah mwenyewe katoa ushuhuda. Utaupata wapi ushuhuda mkali mwingine zaidi wa Allah? Kwa hivyo shahida Allah. Tukisonga mbele ndipo wakasema wanavyoni, falaisa fauka shahadati, hakuna juu ya ushuhuda huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, a'zamu min shahadatihi, kushinda ushahidi wake, wa malaikatihi, yani wa shahada malaikati, na ushuhuda wa malaika wake. Kwa nini hakuna ushuhuda mkubwa zaidi ya ushuhuda wa Allah, wala hakuna ushuhuda zaidi kama ushuhuda wa malaika? Kwa sababu Allah ndiye mwenye kusema kweli zaidi. Pili, malaika kwa sababu wao si kama sisi, wao hawana matamanio, wao si wapendelea hawa ya kuwa huna mpenda basi haya nitamuunga, huyu simpendi haya hata akawaje, simpendi simpi sifa yake, simpendi sisemi kweli kuhusu yeye. Sisi wanadamu tuko hivi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema mahali pengine maneno haya, sema ewe Muhammad, ni upi ushuhuda mkubwa zaidi? Ushuhuda wake Mwenyezi Mungu, ushuhuda uliotolewa na malaika, wal malaika, na malaika, kwa sababu si watu wa hawa, na wao ndio viumbe vitukufu, la yasuna Allah ma amarahum,
hawamwasi Mungu analoamrisha. Mungu akiwaamrisha hivi hivi moja kwa moja, akiwakataza wanakatazika moja kwa moja. Sisi tukiamrishwa, Mungu kaamrisha hivi, basi tutatoka mapande mawili. Wa malaika, Mungu kaamrisha hivi, wote watatoka laini moja. Mungu umeamrisha hivi, haya, Mungu umekataza hivi, basi. Lakini wanadamu, Mungu umeamrisha hivi, mapande mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Tuko hivyo, tujiangalieni tulivyo. Na pengine ukitazama zaidi utapata lile kundi la mkono wa kushoto la kumwasi Allah ni kubwa zaidi. Uangalie ulimwengu, waumini na makafiri wengi, huwa makafiri ndio wengi, ndio wengi. Sasa uyajue haya, ushuhuda wa malaika, baada ya ushuhuda wa Mwenyezi Mungu, wa rusuli, na ushuhuda wa mitume wake, wa anbiyai, na manabii wake, wa makhluqatihi, na malaika viumbe wake, lahu bishahada, wote wakimtolea Allah ushuhuda ya kuwa la ilaha illa. Kwa hivyo imekuja maana ya tasdiq hapa. Maana ya pili kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa tasdiq, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tasdiq rusulihi wa anbiya'ihi wa atba'ihim. La, maana ya kwanza tumesema ya kuwa ni masdar. Katika hii masdar kumepatikana mambo matatu. Mambo matatu hayo ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa hisadikisha nafsi yake, ndiyo haya tuliyoeleza. Jambo la pili ni kwamba Allah, hiyo hiyo maana ya tasdik, kusadikisha, ni yeye Allah kuwasadikisha mitume wake na ambiyai wake na wafuasi wa manabii wake. Famin dhalika, katika hilo, ma anzalahu, ni yale ambayo Allah ameyateremsha, minal ayati wal bayin, al ayati al bayinati, katika aya zilizokuwa wazi zinazobaini, allati dallat ala sidqihim, zinazojulisha kusadiki kwao hao manabii, kusadiki kwao hao wafuasi wa nabii kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ilaha illa. Wakasema sidquhu, wa min dhalika, na katika hilo, ma yadhharuhu, ma yudhhiruhu ala aidi almu'minin, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu huyadhihirisha kwa waumini, wa minha ma yurihi, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu huonyesha aadaahu, maadui zake, kuwa yeye ni muumini. Anatoa tasdik ili watu wasadiki kuwa Allah hapana mola isipokuwa yeye, na kuwaonyesha waja kuwa yeye Allah huwasadikisha wakati anapowaonyesha maadui wake Mwenyezi Mungu kwa kuwanusuru waumini wake. Ni juzi tulipozungumza kuwa Mwenyezi Mungu katika rehema zake hutetea waumini, tukataja kile kisa cha sahaba ya kwamba alirusha upanga kumpiga adui, kichwa cha adui kikafanyaje, kikaanguka kabla upanga haujafika. Sasa Allah amewaonyesha wale makureshi ya kuwa yeye anasadikisha dini yake na anasadikisha kuwa yeye ni yeye peke yake, akawaonyesha hili tokeo. Pili, katika kuwaonyesha maadui wake,
ni pale Abu Jahali alipomshika Iblisi akamwambia, mbona wakimbia, njoo uwe na sisi. Iblisi ni adu min adaillah, katika maadui ya Mwenyezi Mungu. Akasema ya kuwa mimi namcha Mwenyezi Mungu, mimi naona msivyoviona. Nini Allah ameonyesha, amemwonyesha nini hapa? Amemwonyesha ya kuwa natuma jeshi langu la malaika. Tasdiq. Kwa hivyo al-mu'min, Allah ni mu'min kwamba yusaddiqu, husadikisha yale aliyoyaleta kuwa haya ni yangu. Ndipo ukaona mahala pengine faqad yara al-kafara, wanaviona nasema, huenda makafiri wakaona al-malaika, malaika tukatil ma'al mu'minin, wakiwa wanapigana wameungana na waumini. Yule adui yuaona, kaona vishindo katika vita, akaliona jeshi kubwa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu huleta jeshi lake pale akiwasaidia waumini kusadikisha dini yake. Na naam, walikuwa wakiona kama yule mwingine pia katika vita vya Badri aliyefungwa mikono, alipopelekwa kwa Mtume kama mateka, akasema, ewe Muhammad, huyu aliyenileta hapa mimi si aliyenishika akanifunga, bali aliyenishika akanifunga ni mtu mweupe sana. Hapa nikiangalia katika jeshi lako simuoni katika jeshi lako ni nani? Malaika. Kwa hivyo Allah Mwenyezi Mungu huwaonyesha hawa maadui ili kusadikisha dini yake. Akasema wazi kuwa simuoni. Jambo lingine linalopatikana katika hili, kabla hatuja kwenda katika jambo lingine la tatu, ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, sanurihim, tutawaonyesha wao ayatina, miujiza yetu, dalili zetu, alama zetu, fil afaq, angani, tutawaonyesha angani, katika hii anga tutawaonyesha dalili zetu na alama zetu. Wa fi anfusihim, na katika nafsi zao wenyewe tutawaonyesha. Hatta yatabayyana lahum, mpaka iwabainikie wao, annahu haq, kuwa hiyo ni akhra, yani kuwa huo ni ukweli anaousadikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo katika hiki kifungu cha kwanza, jambo la tatu linalopatikana katika maana ya tasdiq, tasdiqullah ibada, ni kule Mwenyezi Mungu baada ya kuwasadikisha manabii na wafuasi wao, ni kuwasadikisha waja wake almu'minina, waumini, fi yaumiddin, katika siku ya malipo. Fallah, Mwenyezi Mungu, yas'alu an-nasa yawmal qiyama, atawauliza watu siku ya kiyama, wa yusaddiqu almu'minina, na atawasadikisha waumini kwa walioyatenda, bi imani, kwa imani yao, kuwa nyinyi mulikuwa sawa. Ndio maana almu'min atawasadikisha waumini kesho ya yaumul qiyama kwa walioyatenda, wa yukadhibu alkafara, na atawakanusha na kuwakadhibisha makafiri, walmujrimina, na waovu, fatashhadu alayhim, wakati huo wa kuwasadikisha waumini na kuwakadhibisha makafiri na mujrimin, fatashhadu alayhim a'dahum, wakati huo zitashuhudia viungo vyao, vitasimama vishuhudie
Al-yawma nakhtimu ala afwahihi. Leo tawafunga midomo yao. Watukallimuna aidihi. Na itakayo tuzungumzia sisi ni mikono yao. Watashhadu arjuluhum. Na itatoa ushuhuda miguu yao. Kwa yapi? Kwa waliyoyatenda. Sasa ndiyo haya wanaotuambia wanavyoni kuwa Allah atawasadikisha waumini na atawakadhibisha makafiri, na wale mujrimina vitasimama viungo vyao kutoa ushuhuda. Hiyo ilikuwa ni maana moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa al-mu'min, iliyobeba mambo matatu hayo. Maana ya pili ni maana ya al-aman, kuweka amani, kumweka mja katika utulivu. Allah mwenyewe hasumbuliwi na kitu wala hatishwi na kitu, na mja wake mu'min anamweka katika amani. Wafihi min al-maani ma yali. Na katika neno hili au maana hii ya kifungu cha pili, nayo pia ina maneno yake na vifungu vyake. Ni kwamba hili neno mushtaqqun min al-aman limepasuliwa kutokana na neno aman. Neno al-mu'min limempasuko kutokana na al-aman. Sasa asema annahu alladhi yu'minu khalqahu, yeye Allah ndiye ambaye huwaweka katika utulivu na amani waja wake. Min dhulmihi, wasiwe ni wenye kudhulumiwa. Waqad dhakara hadha al-ma'na, na maana hii ameitaja Ibn Jarir Tabari. Ibn Jarir Tabari akaitaja fi tafsiri, katika tafsiri yake. Waqala, akasema al-dhihaq, amesema dhihaq an Ibn Abbas, akipokea kwa Ibn Abbas radiyallahu anhu al-mu'min, neno hili mu'min ay yani Allah amina khalqahu min an yadhlimahu, kawapa utulivu na amani waja wake hawadhulumi. Nani kadhulumiwa na Allah? Hakuna, hakuna. Hebu tuambie, kakudhulumu vipi? Kwa kuzaliwa mfupi wewe ndio udhulumika? Kwa kuzaliwa mrefu? Kwa kuwa maskini? Kwa kuwa mgonjwa? Au kwa kuwaje ili utambie kuwa umedhulumika? Sote tuko katika utulivu na amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajatudhulumu. Tabari anatuambia maneno haya. Hii ni moja. Asema katika la pili kuwa Allah ni nani? Neno al-mu'min lina maana ya amani, ni kuwa annahu alladhi yahibu ibadahu, kuwa Allah ndiye ambaye huwapa waja wake al-amna, utulivu, fi dunya duniani, bitumanina, huwapa amani wakawa na utulivu duniani, wal-ums, wakawa na viliwazi, vitu vya kuwaliwaza. Akaanza Adam kupewa mwenye kumliwaza, kapewa bibi Hawa. Na wewe ukija ukapewa nani? Mkeo. Na mke naye akapewa nani? Mume. Wazazi wawili walioana, wawili walioana wakapewa utulivu wa nini? Watoto. Japokuwa wengine huja wakaona shida, na ifunguliwe skuli tena mwanadamu apumzike na kupambazuke, mwende madrasa mwanadamu naye atulie, lakini amesahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao watoto aliyompa ni uns, uliwazi. Na ukitaka kujua kwamba kukosa mtoto ni shida kubwa, muulize ambaye hajazaa.
vile anavyotamani. Wewe pengine unapiga kelele, haya tokeni tena hivi na hivi, lakini muulize ambaye hajazaa au muangalie vile anavyotamani, ni wangapi huzunguka hapa na pale watafuta watoto, haweshi kutafuta madaktari, haweshi kukandwa. Ni neema ons uliwazi. Ndio siku moja namsikia nyanya mmoja jirani apiga kelele, haya tena mshakuja na mshaamka na fujo lenu, kuwakosa hatuwezi, na tukipewa mibala twalalamika. Azungumza kwa kelele nyanya, kuonyesha kwamba ni kiliwazi. Yaangalie ukisha kuzaa ukiwa na watoto pale nyumbani, uzoea saa zote kusumbua kupisha kelele, uwape ruhusa tu uwasafirishe uwapeleke mahali kiasi cha mwezi mmoja, wahisi vipi? Waiona kama ile nyumba tupu, ile nyumba inabakia kama jahazi lisilokuwa na farumu. Jahazi likikosa farumu, utaliona linavyotukuliwa na mawimbi, haliwezi tembea vizuri, na ndivyo nyumba inavyobakia ikiwa hakuna watoto kati. Ons. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanatuambia wanavioni hapa ya kuwa Allah yeye ni muumini, awapa waja amani, amani yenyewe huwapa duniani wakawa na utulivu, na akawaweka na nini? Uliwazi. Alladhi, Mungu ambaye yajiduna, uliwazi ambao yajidunahu, hiyo amani huipata, fi kulubihim, katika nyoyo zao, hupata katika nyoyo zao, bifiili iman, kwa tendo la iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia munakuwa na matendo ya iman. Angalia, ikiwa ni mzazi kweli, umepata mtoto wako kweli, utang'ang'ana baada ya kuwa mtoto amekuwa ni mtoto wa kufahamu, tayari utakuwa unamtafutia madrasa ili akasome amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kuswali, wenda na yeye, wamfundisha dua za kuamka na dua za kulala. Akitaka kula umwambie afanye aseme bismillah, osha mikono aseme bismillah, akimaliza kula osha mikono aseme alhamdulillah, bifiili iman, kwa kuwa Allah ni almumin, amekupa hivyo viliwazi ambavyo unafanya matendo ya iman kwa kuwa moyo wako umetulia, Allah ameutuliza. Al-imani bihi subhana, kwa kufanya matendo ya imani kumwamini yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika, wa tauhidi, na kumwahidisha yeye. La tatu linalopatikana kwa kuwa almu'min lina maana ya iman, aman, anasema annahu alladhi yu'minu khawfa 'abdihi, Allah ndiye ambaye hutuliza na akatoa amani kuondosha hofu ya mja wake. Alladhi, mja ambaye, si kila mmoja huondoshewa hofu eh, anayeondoshewa hofu ni yule ambaye lajaa ilayhi, ametegemea kwake, bisidqi, kwa kusadiki, fi kashfi kurubihi, katika kumuondoshea shida zake. Yani yule anayefikiwa na hofu, Allah humpa utulivu, hofu ikaondoka, maadamu yeye huyu mja ametegemea kwa Allah, huondoka hofu yake. Ikiwa ametegemea kwa Allah, hofu yake huondoka. Wataamini khaufi, na akatulia kabisa, ikawa hofu haiko tena. Yaqulu Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, al-muttarib, mwenye kubabaika, idha sadaka, yani mwenye kufikiwa na hali ya kubabaisha, al-muttarib, aliyefikiwa na hali ya kubabaika, idha sadaka, akisadiki,
fi ittirabihi, wakati wa babaiko lake ilehi kwake, fi ittirari, wakati wa kudhurika kwake ndani ya lile babaiko, akawa anabudi mpaka asumbuke katika shida kama zile, basi akitegemea kwa Mwenyezi Mungu peke yake, wajadahu, huja akampata Mwenyezi Mungu. Si ameamini yeye? Akamtegemea Allah. Wajadahu, huja akampata Allah subhanahu wa ta'ala, mu'inan, rahiman, mu'inan. Ni rahimu kwake yeye, mwenye kumsaidia. Wal khaif, na mwenye kuogopa katika hali kama hiyo, idha sadaqa bil luju, akisadiki na akawa ametegemea ilehi kwake yeye Allah, wajadahu, humpata Allah, mu'minan min al khawf, amemtuliza yeye akimwepusha na hofu. Jambo la nne lililomo katika maana hii ya amani, ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, annahu alladhi yu'minu ibadahu, huwapa amani na kuwatuliza waja wake, almunqadina li shar'ihi, wenye kufuata sheria yake, bima yashra'u lahu, kwa kile ambacho amewaekea sheria nacho, min ahkam, kutokana na hukumu, wal hudud, na hadhi. Vipi? Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa utulivu waja wake wenye kufuata sheria yake. Ikiwa Allah amewaamrisha kusali barabara, ikiwa Allah ameweka hadhi mahali fulani, dhambi fulani hadhi yake ni fulani, wao wanapofikia katika lile kosa la hadhi, kusimama wenyewe wakamwambia Allah, sisi tumekosea. Ndio ukaona mwanamke zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kazini, alipozini kapata ujauzito, na katika hali hiyo kuna hadhi ya mboko, na kuzini kwake alikuwa ni muhsan. Sasa ikawa hadhi yake ni rajm, kupigwa mawe hadi kufa. Umezini kwa siri mwenyewe, ikiwa ni katika kichaka, wajua mwenyewe ulipofanya, ikiwa ni kitotoroni, ikiwa ndani ya bahari, ikiwa ni usiku, ni mchana, wajua mwenyewe. Lakini utoke mwenyewe uende ukaseme kwa mwenye uwezo wa kupiga hadi, umwambie mimi nimezini, nitwahirishe, ni kitu gani kilichokupeleka? Imani. Na hiyo imani ni kwamba Allah al-mu'min amekupa utulivu kuitambua na kuikubali ile hadi. Ni yule mwanamke akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimezini, nitwahirishe, nitwahirishe. Akaulizwa, akili yako nzima? Akamwambia, na akili yangu nzima, lakini ni mjamzito. Akamwambia, nenda mpaka ujifungue. Sio nenda mpaka ujifungue, tutakuwekea walinzi eh? Manake usije ukakimbia kisha, kama ulivyokuja mwenyewe, nenda mwenyewe mpaka ujifungue. Akenda mpaka akajifungua, baadaye akaja na mtoto wake. Haya, ya Rasulullah, shajifungua, na mtoto ndiye huyu, mbona hakukimbia? Iman. Allah al-mu'min amemtuliza katika zile hukumu zake na sheria zake. Ngelikuwa nzama hizi jinga sana, leo umepewa chansi, narudi tena mimi kwa mimi,
Lakini haikuwa hivyo, karudi tena na mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nenda mpaka amalize kunyonya. Kunyonya jamani, kunyonya ni muda gani? Haulei kamili, miaka miwili kamili. Sasa miaka miwili kamili umeambiwa nenda, siwende moja kwa moja? Hata akusema asi atakuwa shasahau nawe basi tena sendi tena. Miaka miwili kamili amemaliza kunyonyesha, yuwaja na mtoto na kipande cha mkate mkononi kumwonyesha, ya Rasulullah, huyu tayari ashamaliza kunyonya, anaweza kula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, akafungwa fungwa, akafanywa razi mpaka akafa. Alipokufa Rasulullah alimsalia, wengine wakawa wakali, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, tusali ala zania, wamsalia mzinifu huyu. Ambia ametubia tauba huyu, lau ungegawanyiwa watu sabini katika masahaba ingeliwatosha wote iman. Na kwa kuwa Allah al-mu'min akaweza kuituliza sheria katika moyo wa mja wake ambaye ni mu'min. Kwa hivyo ni kifungu tunachokipata katika maana hii kuwa Allah al-mu'min, neno hili limetokana na nini? Aman. Kwa hivyo vile vile na kuzituliza nafsi zao katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akili zao vile vile, na heshima zao, kuzitunga heshima zao. Kwa kuwa ni sheria, ndipo wakaona yule mwanamke ambaye alitaka kuziniwa akatambua heshima yake kama mwanamke wa Kiislamu muumini, milango imefungwa, wako wao wawili tu, madirisha yamefungwa, mpaka imefika hadi sasa mitendo litendeke, bwana ashatoa nguo apanda kitandani, amwambia usivue pete isipokuwa kwa haki yake. Kauli nyingine inasema nini? Ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Ikiwa umesema umefunga kote huonekani, kuna mlango ambao hujaufunga na wale hutaufunga, Mwenyezi Mungu yakuona. Ardhi, heshima. Na ndiyo yule tabii pia aliyefuatwa na mwanamke mzinifu, akaambiwa mimi nimefitiniwa na wewe, sina raha mpaka nizini na wewe. Yes, tabii akaona kwamba huu ni mtihani mkubwa, lakini akaona watanijiokoe mimi kwa heshima yangu na yeye pia nimuokoe. Akamwambia hatulia, wataka tufanye hili tendo mimi na wewe la zina, wakati twafanya na malakul mauti amesimama ataka kutoa roho yangu na yako? Sisi twafanya na malakul mauti azitoa zile roho. Na mwanamke akamwambia, ah, Mwenyezi Mungu ajalie, ah, sitaki. Akamwambia acha hivyo basi, wataka tuwe mimi na wewe twalifanya hilo tendo, na jua lichomoze upande wa magharibi, kiyama kimesimama. Akamwambia sitaki hivyo. Akamwambia basi wacha hivyo pia, waonaje mimi na wewe tuwe twafanya, na wewe wataka tufanye mimi na wewe, basi tuwe twafanya, na huku mizani ya kupima mema na mabaya imewekwa, na mimi na wewe twafanya hili tena. Akasema sitaki. Baada hapo akamwambia faminal an, kuanzia sasa badilika. Mwanamke ikawa sababu ya kubadilika, akawa ni katika wanawake wema. Heshima. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojiita al-mu'min, anaweka utulivu mpaka katika akili za waja
wakalinda dini yao na nafsi zao na heshima zao. Kifungu kingine kilichomo katika neno hili al-aman, kwa maana ya aman, kuwa Allah huwa al-mu'min, annahu, ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yu'minu ibadahu min al-faza'il akbar. Mwenyezi Mungu atawapa utulivu waja wake waepukane na faza'il akbar. Faza'il akbar, babaiko kubwa ni kesho ya umul qiyam. Watu watakuwa wanakwenda mbio, wanababaika, kiyama kimesimama. Waumini watatulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tawapa amani hapa, mimma khawifi, kutokana na vitisho vya siku hiyo, kama anavyosema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, hakika wale ambao kumetangulia kutoka kwetu wao zuri, ulaika anha mubadun, wao kutokana na hivyo vitisho na taabu watawekwa kando kabisa, hawatasumbuka kwa hilo. La yasma'una hasisaha, hawatasikia zile shida na kelele, hawatayapata. La yasma'una hasisa wahum fi mashtahat anfusuhum, na wao kwa kile ambacho kinatamaniwa na nafsi zao, khaliduna, watakuwa nacho milele. Sote twatamani pepo, nani ambaye atamani? Muulize dakhili, hata kikutoa, lakini ukimwambia kesho ya yaumul qiyama atamani nini, na ubakhili wako, taka pepo. Muulize mwizi, takwambia mtaka pepo. Muulize muumini wa kisasa, atakwambia mtaka pepo. Muulize mzinifu, atakwambia mtaka pepo. Muulize mlevi, atakwambia mtaka pepo. Kila mmoja aitamani, lakini inna sayakum la shatta, tofauti, lakini kila mmoja ataka nini? Pepo. Sasa Mwenyezi Mungu asema watakipata kile ambacho kimetamaniwa na nafsi zao, wakae nacho milele. Nani? Waumini. La yahzunuhumul faza'ul akbar, babaiko kubwa la kesho ya umul qiyama halitawahuzunisha wao. Watatalaqahumul malaika, na watawapokea wao malaika. Hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, hii ndiyo siku yenu ambayo nyinyi mlikuwa mmeagizwa, hii ndiyo, na leo tawapokea, mahali penu ni hapa. La mwisho katika kifungu hiki ya kuwa Allah al-mu'min ndiye anayetoa amani ni hili la kuwa huwa alladhi yu'minu ibadahu al-mu'minina inda nuzuli al-maut, huwapa utulivu na amani waja wake waumini wanaposhukiwa na mauti. Yani ala ihtibari, mtu anapokuwa muhtabar, halu sakaratul maut, hali ya kuwa au yuko katika sakaratul maut, bi an yasma'u, ili wasikie tatmin almalaika, kule kutulizwa na malaika. Hali ile ya sakaratul maut, mtu huwa yuko katika babaiko, huwa yuko katika tabu, huwa katika usumbufu, lakini muumini wa kisawasawa Mwenyezi Mungu humtuliza katika hali kama ile, ili asikie ule utulizi wa malaika. Kuna malaika huwa humtuliza yule muumini. Ushuhuda uko wapi? Ushuhuda uko katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ama Mwenyezi Mungu asema hakika wale walosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alayhimul malaika, huwashukia wao malaika wakati wako katika sakaratul maut. Tatanazzalu alayhimul malaika, huwashukia wao malaika, alla takhafu, wakiwaambia msiogope. Sasa Mungu huwatuliza hawa
mpaka wakayahuzisikia zile sauti za malaika. Yule mbaya hakuna cha sauti hii kusikia Allah takhafu, ni makofi, tena makofi yale ya uso, sio kofi la hapa la tangu hapa, pigwa hivi kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wal malaika yadhribuna wujuhahum, kuwapiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao. Kupigwa hivi ni vibaya, wajua pigwa konda hivi la uso utaona vimulimuli hivi, huo ni mbele, na ndivyo watakavyopigwa. Sasa waumini, Mungu huwapa utulivu wakati ule sakaratul maut, na Mwenyezi Mungu ajalitwe hivyo. Allah takhafu, malaika huambia msiogope, nawe huwa unasikia. Wala takhzanu, wala msihuzunike, utulivu, msihuzunike kwa kuwa roho yako yatoka, anakutuliza. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu, chukua ni bishara ya pepo mliokuwa mkiagizwa, kwamba kuna pepo. Wewe sasa tachukua roho yako, tulia baba, la tahzan, usihuzunike. Kwa hivyo abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu, nahnu awliyaukum, malaika wamwambia sasa sisi ndio wenzenu, watawala wenu, marafiki zenu, tuliosimamia mambo yenu. Nahnu awliyau fi hayati dunia, kule duniani tulikuwa nani, na hapa roho yatoka tuko nani. Awliyaukum fi hayati dunia wa fi akhira, na akhira pia tutakuwa pamoja. Hivi tulivyo aza hapa, au hivi tunavyomaliza hapa duniani kwa uzuri huu, na akhira tutaendelea hivi vizuri, kama vile ambavyo kuna watu watamaliza na makofi na makonde, na baada ya kumaliza maisha ya dunia kwa makofi na makonde, waanza maisha ya akhera kwa nini? Kwa makofi na makonde. Wamaliza maisha ya dunia kwa nini? Kwa nidhamu na kupewa bishara, na ukiingia akhera basi ni nidhamu na bishara. وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون متفاتا كلي أمباشو منكتماني ونفسزينو نكلي أمباشو نيني ملكوا منعيزا هيفو ليفو أتكبكوا فإذا الله أنا أمطوتليه وقتي وكيفو ina maana na kaburini kuna utulivu, ataendelea hivi. Nuzulan min ghafurur rahim, huku unaposhukia malaika bishara wametoa kuwa nuzulan, unapoteremkia wewe sasa, min ghafurur rahim, wateremkia kwa Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe mno na mwenye huruma sana. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo Allah kujiita al-mu'min hakujiita bure, amejiita kwa maana yake. Tu shahidi la mwisho hapa alipotuambia kuwa atatupa amani wakati kutolewa roho, na Mwenyezi Mungu ajalie watujie malaika wakati huo, watuambie alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hapa ndipo tutakapokomea insha Allah. Kwa kuna swali tutatoa.